Today, we celebrate those who never miss a moment. Big up kwa wale wasee hawa wezi kumiss moment ya kupost selfie. Magaiz wa kudandia tu kama eish! Na kwa wale hupenda kujijaz ni majo weda! Wasee wana like kudishi! Wapi nduru ya magrupi! With speeds of up to 5 times faster wherever you are, you'll never miss a moment with Safaricom Internet.